Voilà, Watkoufou. Alaykoum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kwezi Watkoufou. Ri aminio izimbwanazini kwezi watukufu onsi radungamana rakubali ukambane riswenra ukambane mpaka ikambane ripare ihaki idemeze harwensi yatu kwezi watukufu mnangaliao na mtu nangaliao Nasu lagwa na wanyu mwanampa bibani watukufu hamare marembo avu na umambianu ukambane Samahani kwezi harwa ne kansu mtambisha mwana mpavi be nasurengeleza shitu bani iliyo muhimu mana ne kakara irengeleza kari twenda mbeli nezi barnama ya watukufu kwezi babu na munswami hi kwezi dakika na wasi Ri rengeleze izi barnamaji ile rijue rende mbeli Fala watukufu Watukufu rasubenza rirongodzane mwana pavibani Donc watukufu kwezi risirongodzana bani hau tartibu na amani Kula mwanadamu iliyoamba haharwe shivandre yansi asu amini amani asu amini haki basi kwezi mwanadamu naje ari na aje ajari pare Donc wananya nsipenza ni mwambie ni kalma vanizili ya mamtobua ya maumo muzielewe kalma hizo. Nsimwambia ni kalma zili ya mbane ni sfikri ukambane kula mwanadamu ali ya mbane waye uvenza kweli ahara ya nshambo basi lazima azunguhezi kweli vuhano ziliyo Kula mwanadamu aliyoamba we kabenze dhulma kabenze ukrim we benza haki basi na avurihe azungue haki bwana ndio basi watukufu haubenza mwenye seni barnama jizili yamba ne neikari sungalia mana izode zikweli derla guao mengoni mwaizinsi narkalie radhi wonsi rudunga na ubani rambiana izikweli mengoni mwaizinsi harwe dunia zilio ambane zizo zinashtwirwa fitna swamahani watukufu donc wananya kwezi watukufu Ne karong rasutar ke harwa haki rike harwa tongo zili ambane mana mwanadamu lazima ke harwa haki basi na aminiana rambiana tongo za kweli basi mengoni mwezinsi izo de kweli zili ambazizo washitiru wa fitna
narkalie radhi ralizana zikweli. Basi ya masuwa ya Komori, ya Yosaful awali, ya shituiri wa ufitna, na hika shituiri wa unafiki, narvulshiana hauzuri. Basi haruwa masuwa ya atu masuwa ya Komori, unafiki raswaful awali. Narkubaliana, nertolo haruwa problem zinu watukufu kwezi, na hika shituiri wa onsemo, unafiki uo wangina, fitna iyo yangina, msemo iyo yangina. Yani harwa izitu zizo, Komori wasi ma champion. Harwa izbarama jizizo. Mbena ikamu sahari yele zane zikweli. Haribu unafiki na ufitna na udhalimu na uhusuda na uwizi na ukriminel. Iyo, yani iswafuya azala sumani na watu wa mdunga. Yani wawo, numero 1. Na mvulishie haribu Komori, yani grupu ya mdunga azali asumani. Harwa shitu iruwao ukriminel. Harwa shitu iruwao fitna. Harwa shitu iruwao unafiki. Harwa shitu iruwao nsemo. Badi rahimongi ata harwa mnufwa wizi. Wizi. Ne inoshani ya igrupu ya azali asumani. Nisumba ni mwana example bani watukufu. Zuza za lasumana kanzuani na mvulishi aslagu wa emergence. Na mtafada ramola kwa vandrike kler. Rielizana iskwedi. Basa aslagu wa emergence. Aza lasumana subutu. Asubutu. Alagwe ukambane na mgalie watukufu. Na mtafada rielizana iskwedi. Amba wantu walio harwa ishiswa ya maori. Watu enra wampare wafanye hazi Komori. Na mvulishie wananya. Wananya na mgalie. Wantu walio harwa ishiswa maori au wa maori. Na mgalie. Wanasmig. Yodo wahano amba haraka rituel kufaru mnafikilini. Haupesi rituel kufaru mnafikilini. Asisubutu. Wantu walio harwa shisua maori, usikini, base migilio maori, yani mtu mtiti, asulivwa 1229 euro, yani mtu katitwa, yoba wakabu nzia za witi, nzia za haki. Komori hatu, masiwani hatu, ismigia tu, mtasulivwa wa wantu ambane mwezi karantero na rielezana iskweli na karantero yu na sosontero yu mwezi wa hifa kusilivwa yu kamwe uibwa wakata mausivita mezi mitano na mangali amba wanadamu watu enra jeje uengika watu kawezi usiltuma inu uliindro uliindri ha na ibilisi asrenga 34,000 euro. Namvulishie wananya, wenra jeje, wasili amba leo, risurenga bahari, hauja amba ritazu mhemaesha maori, narike kler, rielezana ili wanadamu wani, narike kler, risurenga bahari, renge riski. Tumwambia namba je, wamtiri, tumwambia namba wami mengoni mwantu wa roro baharini, wamtika tururu, hale ho, tika tururu wa jo baharini, tika tururu betiba kile menguni, mwezi mungu davenza, harwa shisua ya mtamboro, tumwambia ni, wamtito zita, tilo one kiyama wa jau, tilo one kiyama mba kiyama tile,
Babo leone kansu daily ya wantu watitiri renga uzvideti. Wantu watitiri uharwa problem. Ili yamba risibaki tambu na maondo manadamu azungwa bahari na mwana vedeti kawasibwe. Wala kawasimwiri. Kawasimwiri ya rabbi. Kabumwiri amba tsarje tsahimaisha. Namgali. Wami mtu atola guata. Atolemewa. Na ikamnono tizia bani, mana tinahazi zangu njo zifanyao. Tinahazi nijo zifanyao. Tina malezi lazimu nivumwe mwana wakati mtiti, mana rikurubu la karibu na 2024. Rikurubu i 2024, rakaribu rikurubu i 2021. Swamahani, babo lazimu rikiharwa hazi za kusudi. Nasahe rikiharwa hazi za kusudi nasahe babo neti na hazi ya lazimu nisifanye babo mtojua mnone harvo vumuzi tina malezi tina wana lazimu nikenti mwana paji nivumue anatanda hawasu ulinda rikurubu wakati wawasu ukaswafi na izinguvu yeloa babo mtukasijia anona bani aona anasikuwa na rumwamba ne jeuri yao azali kasi na pejeni ya jamauri. Ule unafiki, kabu pejeni ya jamauri, wala kaito jamauri, hizo ntambwe, ya tukama mfaransa swafi, adarauliwa swafi. Eloa, baburu spenza rumwa mbieni, ya tukama adarauli haswafi, yani arendri haswafi, kabwa. Na ikaa kubali pejeni wa singia bani, wabuwa mlangu angia, baburu yonkabwa, wabuwa hila anduimu. Beka buto juwa pejeni ha, na mtafadali magoshi ya ola ha, no. Hey Sibala yelo donc babo kwezi na mtafadali rike bani rielezana izikweli rike rielezana izikweli manasir hara ukamba vrungulu rikiharu wa shuza tambo basi wenda jeje mwanadamu uona wamba wasi surenga bahari amba suzungha maesha rahijara hangamia bahari na rielezana zikweji uje utekeleze amba wantu walio hunu watoshuka wenda wafanyi hazi hule yewa walio hoho dalili chini na ushindwa ifanya wenye sedzamba walio hunu watosha wafanyazo rambi irna dalili ya hoitini na wasi narke kler rielezana be mtu una isi ya ntambu yani ntambu za hanyoni zini ntambu swafi msaham nambiye watukufu amba dalili chini le azalasumani weye nyese zao amba ne utoshindra wallahi la anduim be kula taahila wa huna jofanya hazina wawe ho. Uo mwizi morde dhul kamali. Uo mwizi. Morde dhul kamali. Amba uo mwizi. Mana aka maure hunu. Aka vano viru ala simu. Ha? Aka la simu. Koma dhul kamali. Aja. Aka harvwa hazi. Aka uvili wa direktori. Aka mtu mbole, alishes marke ipara 4,000, 5,000. Alawa jafanyi hazi na wawe azali. Uo mwizi. Wawo ahimono mwangalema kalisoma bunri ya leapindrao. Uo mwizi. Yelua, dhulkamali uo mwizi. Nsire gyaban rongo itena. Dhulkamali uo mwizi. Wawo bila tawa na mwizi komori wode aliona plasi ya uhukumu inosa mwana damu inosa mwana wantua konga apika rengwa wamiti hibi nekati rengwa yo dambi nekati rengwa utashti dambi taiba, taraba, tadhilu mtu tatinza mtu tambili ya mtu nchambo tafabeshi tunzilagwa wami taharvwa kweli na haki yelua babu mtuarungwa mba abika yo zwa mferza de wami nsu amini
Yelewa? Vanilio vani taparodzote za mtu sheri, taparodzo vungu wa mtu, taparodhulumu mtu, taparodhulumu mtu amali yake. Ha? Tabani? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sito juana dhulumu haki. Meka leo, isenda tatishindi tisaidia umuju wangu. Saidia na emiji ya baki. Tisaidia na wana trongo. Wali yamba wami, mtu nalawa same do. Wami mtu nalawa same do. Nishinda, devoidi yamba ne, tavuhanovuli yamba, masha Allah, kula heli. Kula heli. Be, jaboka na estrongo pia kasifete, jaboka na mana, vuhano trongo kajika pia fete, voka wantu wa tambiha, na wantu wa dhulmiha, na wantu wa vuku, izode namna skao, be, na ikaleo imana ilio kalte izo gozibi, uta hawantua hunu wajafanyiha zihoho, devoidi yamba, hunu idemokrasia babu, devoidi yamba ne, masha Allah, ya maumo ya wanadamu, kaito kambade pia, be wanadamu ya maumo yao, ya ndrisongi ya majia bardi. Kaito kambade pia, zode skweli, tine pia, kawajikamba wanadamu pia kewema, bebo wantua wa majia bardi. Yeloa, yani hatongo chini. Narielezane zikweli. Hunu, utohibata be kusizingariwa. Wahizingariwa kusamba de mufti deni, kusamba de depite mbeni, kusamba de ministri deni, kusamba de mbani, wahizingariwa uzingariwa. Amba ufanyanzia za haram. Ufanyanzia za wizi. Ha? Wallahi la andwimu. Wambilo mane. Zahijiri Komori. Zahijiri. Ya ukamba wa ministra renga mwana wantua kwende tahazi. Mwana mshe. Amviole. Harwe biro ya hi. Wallahi la andwimu. Jeli kadebani wenda umbeli. Ho ho. Basi mwatomona. Mwatomona. Amba katika ministra. Unde mwenye shayihani. Unde mwenye mbani. Iyo kaivo. Iyo kaivo de mana. Iyo yamba. Wantua ihima. Wasena mbeli. Memu hauvole. Iyo kaivo. Yelua. Nazizo wasi. For zirongowe. Mana mtatora mbiyambane. Hey kusirongowe. Aha hunu. Mana wantua enda mbeli. Devoili yamba tuabia morde iyo. Be mtuwo kasisikwe, kawasi za depite, kawasi za mera, kawasi za mbani, wahisikwa, wamiwa na chongo morde iyo, wallahi la andwini. Na ikabsi, usikamba na mlishe mandahe, kome be ya mwoko mabali. Ya mwoko mabali, zistachi wangwe, kat. Babu mtu kasurambie, ukamba karcho juara rongo, ara daihaki. Radai haki raona wantu wa dhulmi hao, wa dhulmi wao. Arirwe zisurungowe. Ya Rwabi. Yeloa. Na leo. Babo na kubenza ni mrongo ze azalasuna. Na mkalie radhi. Mana wantu kwa suyelewa. Wantu kwa suyelewa. Na mkalie radhi realizana zikweli. Mana wanadamu ajona ubahana aliyo. Uli obani, usawo pare mtu ali obani, warongwa ma mtu nali obani, aja fanyi hazinao, mausila guwa kalteso, amba asija bani, aja fanyi hazinao. Wala tide babo tu, tsibiri ya obande wotu. Me babo subenza, rambie de wananya, Waliwambane, wajihensi babu wa mama serise, niruambi amba wallahi la andwimbe uo asilawa. Na ikale oka meso kabada meso na ikamsikamba kasilawa. Uo asulawa. Na uo manadamu, uo mufamorde wasi. Ha? Uo mufamorde wasi. Ha? Mana tini leo,
Mana wami nchotzisa wami, lazimu nilagwe wami. Azala sumani ya alimu wa isoma wawi, walo isoma. Ya alimu walo isoma, tayaja ili yamba wawe urenge 34,000 euro. Na Macron arenge 12,000 euro. Ya alimu ya hoyo debi. Ulo soma habi wawi. Ha? Wanadamu wa sifaba harini. Yode wawa hano mbane kweli, franchima wawala anduimu. Jawokana, wawanchuwa lui amba tuka kinyume, na wake, eta umzungu ike lazimu amtachi chanda zangwe. Na ika mzungu harvu wa haki. Usirenga 34,000 euro. Hey, bako, usirenga 34,000 euro. Wanchuwa huwa jeifaba harinbabu. Amba wastahamayesha. Hasbabu ya enero itahau. Wallahi bille itallahi. Urengwa na zangina, uzulu wa buvolu atena. Babu partiyo, sirsoro mwamba iyo tihaki. Mtu atorongo atabe yoti haki. Yoti haki. Farudu irongowe. Usiliwa 34,000 euro. Lazimu. 34,000 euro uirengao. Uirengao. Vozuzi. Wendo ula guwa hulari. Wawantua sorongo ambati hibi 24 milyon d'euro. Mane nchini. Mtanyesa na waba. Mtanyesa nwabi. Bibi faru ata. Guvernero wa mrenga wa jamu hensibamama. Ahibe wa jamu morde wawe. Woda hushemele zamba wibi 34,000 euro. Wibi 19 million d'euro. 19 milliard. Faru atada hushemele za. Uja ujora mbi ya dewasi. Wamde na hambi amba uhibi. Au mcha hambi ya de faru ata. Ha? Wana wae bavunbabu mcha hambi ya. Usendawa impara mwaikensi na wadzima. Mwende mbala na nahalini. Suku mbala na halini ilkosi na inchini. Mbala na halini, msika na halini. Mwamia na halini. Basuwa wa mwamia halini siku ile mituje. Uoda huiramba wawe. Uibitra 19 milion d'euro. 19 miliar. Babo Svenza Ruhambi. Svenza Ruhambi. Yelwa. Kawasi mtrato benza. Arenge bahari. Kawasi mtrato benza arenge deser. Amba suzungu hamaisha. Na wawe urenge 34,000 euro de salary yao. Izo ngwe kamwe. Bada kwa vote wa demana utaho tapaka 2030. Na mfanya hisabu wanyawe. Na mfanya hisabu mwangale mwizi unu. Na mfanya hisabu mwangale mwizi unu. 34,000 euro tampaka 2030. Mwangale amba zo miliyari ngabi. Babu kabatula zwa hibao. Kabatula zama kesi na hibao. Kabatula. Ha? Wawojo nambia uwami. Ujo nhenso nambie. Usinambie nchini. Ha no no. Nonoba. Ye nonoba. Idris mwizwa majanvi. Waosu nambie nchini wami. Fanya hisabu. 34,000 euro. Na wana wahe pia wahazini. Wana wahe wasirenga 12,000 na 13,000. Na mchumshe wahi. Ha? Wami tisrongowe wami. Wami tisrongowe. Ye nonoba. Tisrongowe wanyawe kweli kweli msindhulu mtisrongowe. Nrenge vide titatiroro. Wami tiroro. Tika tiroro. Ripashia vide tuanyawe tiroro. Tika tiroro habi. Mkia, uyo tsi tsuwa miana betizi, tiroro shisiwani wami ni kubali. Wana mtaringa o, izo lerazizo. Wana mtaringa o 34,000 euro. Anawa jema zahe pia wa soifu elami na sirenga 12,000 euro. Ini, watuwa ayiru wa hensuwa direktori wa la duan. Izi, ma direktori pia wala gon hao. Harwa la kuru yao, busungi anarfanya pepre 100,000 euro, au 200,000 euro. Na wasir sutamani enero par jour richenkaba karsi para ha mwizi morde uo mwizi morde uo au uo Idris mwizi wa majamfi watu mwizi na mnambie rena na rale zane zikweli wallahi la anduim yode ima na manaika wasi rancolere wa mti sayezi wa mti la wasemdu sila wasemdu beba da naona isuku ami naona isuku yangu ami waminaona na rura harfu wa bahari hili. Wallahi la anduimu. Ankili yangu. Siwaona mba ayi. Zinde zwa parawani yangu wa titi. Zinde ziri parawani. Wamituono. Badaro ho yangu kayala wa matonvani. Yala wa matoni. Mtu kapsi mtajona mdi yao. Si mwona ni mtajona mdi yamba. Kusurongo wa uri ya pejeni. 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 Basi mtu jwa mche mbrenga utaji. Katongode iyo. Hey. Isukuna kubona. Kawasima na damda ala wajanzi ya baharini sisife. Hey, wamitu wano halu wa nyangu wa fao. Si wano halu wa nyangu wa fao yode mana wa antwa ino natabani. Wamiti vurusiga.
wami tino vinyo, wami kawasimtu, msuna na hale wakati nilaguwa, wami nsulaguwa tuvenza yangu, tifanyashtu iruwa, tipara tongo charu komori, izo kavumtra shunon bale wihanyi, kavumtra shunon bale wihanyi, tipara tongo ya handa, mwana wangu, Mwenyezi Mungu atombakia manjema. Izo zimpara ode zampara ni wanyu. Dezumpara ni wanyu. Muhima umnambia batisurongowe. Yelwa. Mwana wangu. Mremla Mwenyezi Mungu atombakia manjema. Avu. Avu. Wawahi la anduimu. Na wadzwala hunu. Tika tumbingi rikanzuani. Ere loptaji. Tumbingi loptaji. Wawahi la anduimu. Rai telephone maori. Rabo bantunu alindo mtabwe hanya himona mbarto jaru mpozen plenty munu. Beruono wa mbaka isina mana. Yelua. Wakati zizo. Loptali ya maori. Loptali ya maori. Warungu amba mwana mtita vua. Waudu wa mrenga wa ansharji. Tifanya barnama jio. Tatambilwa. Vwa madoktori wanambia, vwa doktora alu maore, anambia. Amba kula mwanamtita vua, harako mdiri kimwanao be uo, loptalia hoho isfanya tutina hunu, be mwanamtita hivua, asirengwa ansharji na iloptalia maore, na mvulishie IRS. Wamitisila guwa tu, neka vwa antu msuno na nisila guwa msifikramba, vale wamitisayezi. Yelo, le rashtu yu ya hijiri. Tsangia harwa madoktori pia, yanzuani. Madoktori wa sinsusuza. Ula sinbele hahule, ula nbele hahule, yyo papieta ho isinywa tu. Ya isinywa babo, bas papieta ho isinywa. Mwanamta wasi evakue wa maori. Wallahi la antuimu. Zizo zinpara o de zumpara niyo. Leon suzi dayi. Nslagua. Netisi pare nendambeli. Je m'en fous. Yelwa. Donc wakati zizo. Nana leo la zimnumbe ni histoire. Bon mwambie namba ya salama. Rto nana mdelmbeli kaka msuno na kila kati. Be sana wangu. Basi wananyo watukufu. Ma doktoro wanzingita. Nsibele uhaenda doktoro wa shpamba ule. Enda doktori zaidu utiji doktori mbani zaidu wawo wanzingi sa wantu wawo. Na henda hule nsizingi suwa hule na bale trongo yetu wawo bale. Mtuna vulishe fete manani dayo bani. Bale bustashu wa ikamba ane nitowe kwa wanambia. Bena tolto. Mana yo roho msao ni huyi. Bale kawasina mbia trongo ya hijiri bali. Kawasina mbia wananya. Ya za hijiri bale mbatini. Babo mtratawa nambia manibali hanyangu be azali. Ngalia, mtratawa nambia manibali hanyangu be sibabu azali. Yeloa, uo, neka zuya sahe, naende, neka nsifa, yoti problem. Amba azala sinibeli hakiyama, yoti problem. Basu watukufu, nisavansi haraka pariri iliwana. Wantro wanzingi satampaka. Wagwahla andumu anadamu wasili ya soaf kaltezini wasilila. Tuse dita shitubani. Tija tuwa namba haraka. Na jiri vedetu antro pia. Na muhibe umana loptali. Babu msumambiani. Na zo pia de msifanyao. Pia de rzire nda hoho. Pia de rzire nda ho. Iyo ushitu itaho isinyo atu. Istaho isinyo atu. Basi papia ye watawa isinyo. Wanyo wawo. Yeloa. Lera izo. Silo mwiba mwana uku. Wawahi mwana deja kawashawiri. Tumtia mwana vedeti. Simba hita na mtu. Mwezi mungu arenge shahi. Iyo mwezi mungu darenga shahi. Mungu arenge shahi kweli. Mana awasili hunu. Loptali hunu wajahasra. Loptali ya mauru wajahasra. Mana nchini. Utahamba nparuhana. Mana nchini mwamta uka vahidziwa. Na wawo wana kontra. Ya ukamba mwanangia moro avahidziwe. Na waudu warengewe loptali ya maori. Babu azali kusura mbiyama maore. Kutona mbiyama maore waregewa jafenhaz na wawe. Kutona mbiyama shtuyo rasa. Yeloa. Basu wananya lera shtuyo ya hijiri.
Mamsai wasulhun madza donku na bahari na moro na mwezi mwarenge shai. Yelo. Shtuzoti tibel shedwa swafiti namba. Ni fanye plenty ni washtaki. Le rana wasulvani. Si jati wola pia, na is dossier pia. Yelo. Tibola is dossier pia. Tsurongwa tin. Tsurongwa mba kweli uyo loda lao. Na hishtaki lode lalao. Lode lalao la haki. Be wa komori pia. Wasijorongwa wallahi la andwimu. Tungu kontra yoi futwa. Awi ire mwaba. Wa komoro wa jorongwa mba wamide na stongesa. Amba ni istahamarki. Wamide na stongesa. Wami. Wami, wami tifikiri kamwe. Ishtolo jiri. Wallahi msafu. Mwezi mungu de ano nao. Wanchuwa nambia mba alo. Alo alo. Tsurongwa mba aha. Singi ya haru wa mraha wa manishi shitaki. Babon Spenza numambi enuanyo wasu wa komori. Ni katila guaba namba wasi wa komori. Wasu wa komori. Ni katila guaba namna iyo. Sala guatu. Bole raizo watukufu. Tijati jambi amba na hishtaki. Vwana madokter na kwa jua. Amba pia wantua karwe komisyon yu. Mana yu eka komisyon. Tibola pia na programu nsuma mbiani. Tiromwamba tungu tingia bani. Pia wakomori. Wasijohima warungamba ne abega. Alo shitaki loptali ya hombo. Aja. Azia mwananchongo ule wantua koba hidziwa. Aja mzia ni sijorengwa katili. Tsirongwamba no. Sisi ingia. Mwezi mungu darenga shahe. Msiru wazibe. Thuma wasuku. Mengo nasuku. Na hiyo deema na minta oke daula ya haki. Wami. Wami deema na minta oke nike, buke daula ya haki. Rangali wantua fanyo pia mwana. Wanantongwa malambi malambi wawo. Pia yode imana. Nita hoke daula ya haki wami. Na ikavu wa mtu kasa hana itaha. Uo na aelewe. Be wami na ikataba kula suku. Na hila ankeni. Nita hoke daula ya haki. Tu basi. Babo wananya. Introngo iyo. Inhijiri ya tilishi. Ngali ya tilishi tashitaki. Tilishi. Tsirongwa no. No. Vantwa kona memba utopara marke. Tisa marke. Tisa marke. Tijua. Namna itongozo lpanralo. Wakomoru wato jo wakenalu na wami. Tijua mba wami. Tisire ngwa mba bale wamde na dhulumiha. Aha. Wakomoru de inamna iyo. Yo de imana wawali yo bavuna azali. De inamna iyo. Elo. Donku. Barnama jizozi hijiri. Tilishi. Zonsu mwambiani. Hautibitifu. Wanchuwa juo tungozo pia zijua. Tilishi. Rila wababu. Rila wababu. Nsu mwambiani. Manan liobani. Wamti vuru bangi. Wamiti mlevi. Wamiti vuru tasiga. Rila wababu. Tifanya aksidan ya moto. Kula mtembo halobana sijua. Wami na mwana nyango. Wallahi la anduim. Buja doktor babu arungwa mwana nyangu o. Doktor wazi la guwa kamwe direct bali rashuka bali. Azila guwa mbashi. Amba mwana nyangu ule madza. Wallahi hale wami. Hale wami mana moto orfanya aksida ya kusudina sahe. Bele ranamkia doktor ulala guwa mba uota kasidula babu ala. Beyi uo madza kabusha wiru wafu. Wallahi la anduimu huu wahanona lala. Wahanona lala. Titapala tapaka jatu msikimwa nyangule. Yanu wami. Rifa aksidansi. Be mwezi mwa mbinguvu. Amba uo kato juwa abona. Uo madabasi. Tawantuka wasizunguhe. Wallahi la anduim. Tamahututu. Na wami. Tifanya evolution. Tumtia mwane nyangu moni na videti. Tamahututu.
Buzula ne zindia chula mona vdet na babu amwa jao. Bao mana mwono unutu, motoraka obinga uo tereha swat. Utereha. Babu ami, baharini tibir, ufaya umonti tibono, strongozo tizono. Wami tizono. Yeloa. Donku wananya. Nibe ntono mwambi nvani. Nila golo vani. Mana bwantu ono nabano la gwamansla gwasira wamikada no basi mana nyangu omwezi mwa janlia awasuli maori mungu amjanlia be avuku hasababu ya mungu be awasuli maori avuku na babo madza mzuani madza ya hisa hatu komori mzuani. Mana bwa nchwa kola gwa malambe bani, aribu alopitali hatuo ho sawasawa na mwenzi. Mwenzi ho nchwa ufa wengi. Manyangu wa vuku wa ami. Ono, kapsimu kakofikila mamuhono uo. Uo, deja, lopitali wakanambia mba madza, mwashtu wa sende kutulwa. Mwamuhono umono wabu. Uo, treti madza heti zifanya Dubai. Ifanya izinzia na hikma yangu, na chini yangu, Tirongwa kati na riali na inilawe na wami nipare nguvu zangu. Nipare nguvu zangu. Tretmati ibiti Dubai. Manyangu awasuli maore. Wami tretmati ibiti Dubai. Yeloa. Tretmati ibiti Dubai. Ndobano tretmati zangu na kuzbita. Mwesimu wambi roho. Mali da atuma roho. Wakomor. Mali da atuma roho. Be roho mali roho da tuma mali be mali tira tuma roho roho da tuma mali ti butre meho monto antu afaita afaiti shuguli zangu nekati faiti be sina zinguvu treatment kula wakati treatment Dubai treatment yelo mwezi mungu ambi roho yini za ubahari ni zote na zija zimpara zonala wararu rababu ka wararu riroro yelwa roro baharin babo hairia mwezi mungu kakarbu na mtambo yelwa de mwezi mungu wajandia masha Allah mana wami tako joyela wamti jela si tapala tapala mwashteku wasraka zia habali na zia mele si shinriha mziani. Be mwezi mungu wa ngongoza wa nchuradunga mana uwa hili wa ojore mapatala. Wa maeza mba umonsi wa karibu. Babu wa ngide tampaka mungu wa janlia tishuku umonsi. Shisi wa ni mtamboro bale. Babu leo nsilagu wa bani ni mwambienu. Babu wami zizo za nipara wananya tisa haza para mtu mtiti. Tisa haza para mtu mtiti wanyawe. Wasira watitira harwa problem swafi. Wallahi laundim. Yode yangu tongo ndiyo bani. Na hiwona mtu amba atoshina imbembeli na istongo za maswani. Uo fono msteni. Fona ngalie. Fona ngalie. Na ngalie haki. Bezi zo zinparao. Bezu mparani wa wanyu. Mahima na gozibi. Mbolo wa wanakredi. Maitia harwa istelefon zanyu. Fakri mradabi ashko nzuani. Ajambini wana kredi ya alfunsano mwezi. Ambini na 200 euro mwezi. Nemfanye komplo mwawe wananyanyu. Yeloa. Zizo zanpara. Zizo de zompara niyo. Mana zomparani. Zopare zifami. That was once. Donk neka leo. Neka wa mtabani. Bwa ntua suona ba. Wamti stumeni uministri. Wamta wami shtungu. Rangu aswili. Wamti jipara kamumba shtungu. Wami muda shtungu. Wami namna iyo. Yode maisha yangu. Stoke ntibani na jana jisifu. Yeloa. Donku. Na ikamcha anono nsula guwabani. Nsula guwabani wananya. Wami tuono ikiyama. Tuono tongo nyengi. Tijua wahano wanchupia riparao. Wananya baharin vali. Baharin vali. Wananya kabumiri.
kabubwe kabutashitu wallahi alazim derawach para wa puharwa mwana mwana kapuka uli washika majish bali namngalie babu babu namngalie wanyawe mtunake na utungu na mnyawe ajipa ramba puharwa mwana shituli babu awe ure ngawe 34 mili euro wallahi alazim mtuona kede mbani anzi mtuona kede mbani wawe urengo 34 mili euro wawe mwana mfuarizi ufikiri wamba kutola na ikatra unarengo 34 mili euro ahudhulumu wawe ya maisha yako ya mai wa mizi usitama siku dhulumu wawe uye urengo japa wa morde wami uzunghe bahari amba au uzunghe seri wahano ya rabi yore imana amba anduiyo ye anduiyo tena anduiyo yoke ina hayiri na mwanadamu wallahi la anduim na babo mtuna rongoeta de partiyo ta mfaransa sifanya nai mfaransa uzuo marke umbezo mnyo waringa u 34 mili euro lopitali ya bamba utile ya mwona problem wananya nipuwa lopitali hombo faransa malizizo 150 million d'euros yo ahirenga wallahi la ndimbe atobunguza nusu tsirongwa bade wana dampia orengo ibahari bebwa wantu watsaha wamba wajwa zunghe unono atojambi amba imili euro ato alibi vedeti ahito ama 200 euro unono hato para hule wali amba watorongwa basbahatisha bebwa wantu amba watobunguha bwa wantu amba watobunguha kawa mfaransa urenge markezizo wawe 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 wende watie zana lopitali abamba oili umwambia amba gozibi tuhudarau waminu hoveri yali yangu tena tuhudarau urenge 150 million d'euro yo wende warenge lopitali ile uifanye urenge lopitali ya hombo mazai hisa utie zana jaboka na usirenga mana wasubenza mkundu ngozi nzungundu rahiona mwa mzungu babu rahiona mwa mzungu amba ha lopital babu yorto onala damba ah lopital ile na mzungu ha doktori babu ubele hewana ma doktori harwa lopitali nzuani mwali ngazi ja ubele he klabu hanu wararu au waili wambi amba wanyude mjereo na eka mtu maradiko ili ya mshindi muona ma msumbele hama ore au la renyo mfanye zibarina majimumbele hii basi wanyawe kweli wantu waka waja wa wadihun ka watobungu ha wallahi la ndimbe watobungu ha watobungu ha be usijue imaliyo umba umba ujua umba enda zungu hana bundu karungamba ata uwe wakazi wabaki babo wakazi wa sila wambio tena bada azungu habundu kamba ata uwe wa sila wambio amba wazungu hahunu wasizungu habaharini wazungwe bwahano harwa bahari wafe au wavuke wanyawe narke claire narke claire babo partio wallahi la ndim wami mtwa jonzia amba tsirongowe mtwa jonzia wan amba taumwana ulagua na ikatsi china na vuto mhono na diba na hirema na diba mezi beari taurongo wa tsirongo na iyo de iyo na irongo wabani amba kabwasi mwanadamu mtemezi mnafiki ha rana waswa komori wallahi la ndim suku mengo na suku tika Dubai wallahi la ndim uri la wababu harway hotel ya downtown downtown hotel rao mwenzi babu rizingi babu wa komora wengi babu risitia fijo ribala fijo bali radio bali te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  wallahi vula wa mwarabu arongwamba wanywa komoro wanyu haribwa unafiki na nsemo yani wanyu haribwa nsemo na unafiki wanyu champion jelwa kofanywa sondage haribwa dunia wanyu ma premier maikensi wahano muono mchaviri muono mwanzo adihi asenda halini mwanzo adihi
au muone mwa mtasenda hagobo babu bali halu gobo kamsanga le mbele mwezi Mungu damfanya hali aliyo gobo bali kama jamsu mtema wallahi alazim muone asiramba umonsi hey wanyawe ule mwezi Mungu damfanya rambe umonsi uwo mwarabu darongoa namna iyo jabuka na waone wa peu mana warabu one warabu wa peu warabu wa peu ndangu warabu ndangu hususan warabu Arab Saudite shahula wao shahula waona hula nyungu za mabata bata za chini katola babo taukaribisa mbawali jamais zo jamais de la vie wapara mba kensi babo hensil kuveti abuwe ama gandro halina sila ahambia mba karibu haya ya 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 atoila babo ta mezibi mpare babo harenge brocheti brocheti ya we azinge harenge mezi wado wanchua azali wado wanchua azali basina mwangalizi mimba mezi akensila wasula manakila wanchua na tabia yao mpare mwarabu asila babo ahambia mba karibu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah babo spara mba shtuilala ha muhare mana wola nchini nganu nganu aja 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 subhanallah ale babo tahukaribisi wanshuwao emirati babo emirati Arab Saudite wanshuwao ahambia mba karibu chef korle mwashtu na wana manzasu huambia karibu ah la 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 impossible mlashaheka hilwa wawo katohuba yo enterdi amba ali ahube ahona mba ustambi ya usfananza waono wana yao tabia hiyo b mwarabu wa rongo wa babu amba haruwa shtu ya ruwa champion haruwa titi na hiyo de group ya azali haruwa unafiki haruwa nsemu haruwa mwarabu wa rongo wa rika jantron rakoti ya fijo babu rika nsibabu anuamba wanyu vuze champion haruwa pete yelo amone ule asena magogo haya mbuze kamwe kaina mtu baba kaina mtu mama na mwezi munarto harwa libalu be hususwan inoshania al imamu gozibi asala sumani na inoshania mdunga wao wavuswa afi mapiratiso afi ba harwa fitna la haula la quwata la billahi la laundi ma champion babo kwezi babo kwezi na mkaliera diralejana isikweli wallahi alazim haba hata mba masuani hatu munu chitu nyengi soti ya ntumoroni yoni ya babo harwa fitna be grupu ya azali wao dangere mana wao benzari ya lirahana mwanadamu wanchwa mdunga azali la haula la kwatila billahi la alazim wao benzari ya li na mwanga liye pia yey wao riali watoe roho la haula la kwati tawanama militeri wa mdunga azali wa mbenzao wao siga watoe roho wao hey wanchu wao la haula la kwati la billahi la landi wao wanchu wa mdunga azali na serise wallahi billahi tallahi wao na shtuini ya iruwa riali ni watoe roho rawa nzwani wa azali rawa mwali rawa ngazija yani zi grupu zoharwa riali na mwangali mwezi mwa jandia tia ni fakir mbani Jacques Lavani alishi zinyunguza mabata bata na mwangali wa hikensi hula ndangu mordo wanyawu wa arabwali ndangu hula yani shahula na fitna na semo Jacques Lavani rangwa watu lea mwauma wa mabawa fia malilehi wa rasul kawaparo msifu wata kawamushite Jacques Lavani kwa parukia wahimaba na msifite Jacques Lavani wasi wanchuwa daula ya haki wasu sifiana na himona boltibani phone kubali wema zia amba aka risuwa na mbana nzima na hiwona onsi nso mwono ubani kaisi wanchuwa opia wanyu nyungu za mabata-bata na mule za mabawa yani franchement
morde ino shani Arab Saudite ile kam ndangu hula taila minsoifu ile aminsoifu awajua awambia wao wafikira mba ile aminsoifu bala sramb ya duas no wanchwa wanio dola hakika waparo ndi kaza nyungu za mabawa harakaraka harwe imaha pia wakao woka wakensili ya nyungu za mabatabata ano no mezi ila minsoifu ajamu ambia nifaransa amba wanchwa anuwa ulawa hanuwala wabuzu wanye uyelo Tami nsuja. Yelewa. Klavani kaparo sifilo atena. Rangu azua mwanamule wa mabawa wahe. Na mwangalie wa ntuwale. Na mwangalie tu. Wanyawe. Jacques Lavani akwera president. Jacques Lavani president. Akalo nunuwa nyungu mule wa mabawa. Waweha mabawa na brocheti. Uomli bavu swafi. Nsirongu wa shinzwani. Uomli bavu. Mli bavu swafi. Wana mabako wale wadzea. Wale wabenzo Arab Saudite. Wale shahula wale. Hayi. Wakomrenga Jacques Lavani. Mori. Hey. Wakati zizo. Wampuka Jacques Lavani. Kawa paro msifute na Jacques Lavani. Jacques Lavani. President. Ha? Nyungu za mabata-bata, mla wa komori, wanyawe, tamuasuli Faransa, nyungu za mabawa, na mabata-bata, na nyungu za, na brocheti. Babu basi, azali. Babu azali. Kamsuo na wanyawe, istambishao. Babu azali. Basi wasi, lazima, ristiklis. B. Spenza mwambieni. Ambalo koma kontuni. Beo amini sumambiani watukufu. Haukama mwambieni barnama jizangu leo. Ya ukamba na hika leo tihimi tana ukamba buke daula ya haki. Tana watiti. Riwane mbwana. Evoili yuambane. Wamiti para tambu. Wajau. Na tambu zole stom para niyo. Lezir parao. Babo ta oblige. Ta oblige ni ke harvwa kweli. Ta oblige ni ke harvwa kweli. Kweli itobaki kweli. Nchambo itoka nchambo. Tampaka na nchambo uhuranchoncho. Uoko muhaharaka. Uhuranchoncho uoko muhaharaka. Yelewa. Donc. Moi je suis comme ça. Na babo nsurongo wa. Skuzini watukufu. Skuzini. Na ikaka msuno na haraka mwastambihi. Wala msurunga mansuria. Au nsuria pejeni. Wallahi la andwim. Wallahi billahi tallahi. Makati nadunga ibahari yu. Ike ilazimu nriyedi ya maji yayo. Tende kiyama. Babo wanyu. Wami tsurunga mba. Kwa mtu jwa mwanringa otaji wahano. Mtu nringa otaji. Yo otaji de mtu nringao. Bezon chambo, amba mjemaore, fakimra dabi. Na babu orsu hambia fakimra dabi. Orsu ujua wa hija hunu, misionjo unazo hunu. Wawe na mshi wahu wa hanakao. Fakimra dabi, orsu hambia. Rsregia ruhambi, ribuze ruhambi. Amba orsi jahar wa hawa yangina. Orsu jahar wa hawa yangina. Yele wa fete, izo ruhambi yao. Wallahi la andwimu. Hey, msu tuhuwereha. Mwezi mgu shahidibe tuhuwereha. Nekuji. Ngiyatu maure. Rishijaharwa hawa yangina. Yeloa. Uo asla wa babu. Yeloa. Mze uo wa 34 mili ero uo. Mze wa shahula uo. Mze wa magula gula. Na ndangu. Na nyungu za mabawa. Uo asla wa babu. Mwahibenza kama wabenza uo asla wa babu. Borwa munga jangia salimu amri. Be uwasila wa babu na wasiri na tama. Rina na kofiansi. Mana chongwa kwa irungwa mana emergency kasu wola tapitisu. Yo ya handala guruso. Mfaransa kasu mba pitisu tena la guruso. Haa.
marke ya hilal lazima yarengelese les hôpitaux. Yelewa? Lazima yarengelese les hôpitaux. Wanadamu wasijua hangamia bure bure, wahifa bure bure baharini. Na msikinie. Na msikinie wantu zuruho zalawa baharini babu. Mjua mba wasi, kawasi mta kujijua mba atoka mwana wadeni, awato dwala habi, awato kade mbani, wawahi la anduini. Kawasi mta jua. Waminto dwala nyumakele, waminto dwala ngazija, waminto kamhavi, takavuta mta jua wu. Amba waya kwa kamhavi, dunia nvani. Kavasi mtajua wu. Waluwahi la anduimu narisikane mihono. Ensemble. Narisikane mihono. Wantua dailie, wahime, iziroho zozila ubabu. Kavasi mtu. Ako juwa amba waya atodzole mimbani hambani. Aisie harwe ihamili ambani. Baba hatokade mbani. Akede mbani. Kabu zizo. Mwezi mweke wahi. De ajuamba unu nsumumba asizwa la Faransa, unu mahe mzungu, unu marabu, unu mkunru, unu mhavi, babu, nartafa dalitongu yokamba sikinie, tambu zizo. Ziparo wanadamu waliomona tambu, mana wawengi, na harwa masuwa ya triani, manadamu waliomona tambu, uode manadamu, tena, aliambane, maondo yomdunga, Bonsa kao, we dungwa na shizinga za moro. Deule atambi hao, kaspara taldipa ba umana. Waguwa hila andu majusi ya mordeani. Bonsi angi yao, wabulu wa nafasi. Makatili ya peo mordeani. Ya lazim muhime, ya ndi ya rimwa zinga za moro. Wambilu amba usirenga 34 mil euro. Wanamnya ho enero kasi iparaswa baharini. Wasirsu hima tena, ashadu minal katli, rihimede na watiti wali, ruane na wali. Kawaspara tamana dipe. Asihima uku. Kajwa tayo ato ila uku. Amba sila nchini uku. Ya Malaysia sila nchini uku. Uode maondo ya mdungao. Waluwa hila andhimu. Mtu ule kasi juwa amba sila nchini uku. Kasi juwa amba asubuhi hasunwa chai. Kasi juwa uode aluharwa maondo zikalte pia. Hei sabu. Lini dunia. Lini dunia, wami tatu kabani narongo wabi. Tatu kabani narongo wabi. Babu antarunga, wetaranga, azali, azali wade mungu. Azali wos kuna kofa bahari nuhuwa ida mzia, anzia tafa. He, de azali wo. Ha, de mgunya. Ha, na mrongo irina. Wanyumta mrongo wame, nangye, kamsiria mbani. Yo shumbe mordi wami. Ndi yamba wami shumbe mordi wai. Meka risi sawasawa. Mana waya senda harwa izi, yani yahe venuha, amba senda harwa umoro wa jahannam. Yo kapsi mtu atona memba kasenda. Dwa mana ya zuruho zila wawo, wana wafawo, zitaabu, wana wadhulumi wawo. Uo, kamsi jwa imamu wakumoru mwarungu amba, mwahimuki zambela amba, Allah hakubat aswalizi. Namtafadali be uo nkuhuniza umoro wa jahannam, waode uwantu amba nkuhunizi sofu za swafu. Yewai uo. Mana ya 34 mili euro nito iringao. Mwezi mungu wa sene mwambia. Hey, kwa kuo namba wantu, wako kawakoparata eneru, wako fabaharini, wako ringa 34 mili euro. Ha? Hey, wawo idedeni. Ha? Asambilo wa hoa mba wawo idedeni. Huunu le menguni, msiranga azali. Na mba shewe, hea azali lina yini nchini hini. Ha? Hamwezi mungu hoho, asende hima asambilo mba mwono, sawa. Mauri manyean sana. Ha? Babu mwanamimba ule akordhulumu de afederi hautu. Mwanamimba ule asishika halimu. Mwanamimba ule ardhulumu akola hen. Ha, umezide ashika utu. Mana mpesati shumshiki za mimbatu. Mwanamimba ule duhandra shika afederi hau. Basi mengonu mwezi nkuni za umoro wa jahannam. Nsimenta nuhambi. Wow, wababu. Waskariji, Allahu alam. Mwezi mungu da juwao, kawasi mta juwao, be wawe. Donko wananya kwezi, taupara wandiri mwambi ya nuwamba, lweko mba kontini, na babu, isku zindra ringa wakati unu pia, renda umbani manati na hazi, nso mwambiani, mana kama mwezi mungu wa rehen sinamo, nso loza,
mwana nyangu a Desambru na wami ina bahati na ikagozibi hababu ikama nzuani tsioni babo tataratibu mana tsina hazi babo kakamsuno na bani mtu kasronga mabale pejeni vale de kada vale abeka tsikamaure vale malabaki malapafu aha no tide babo kavu babo b na suzia hasibabu yauka sina hazi za nkabili na i projet yetu ya 2021 ya karibu tena tihale tongia babo lazimu kaka msuno na bani mtrailewe mtukasenda rumamba ula risidziwa ule kadha demana ah mtakondrisidza mwezi mungu danrisidza mungu danrisidza na wasi pia mungu risidza na pia takarswali na babo de mungu yelo babo quiz wasira babo risu amini ukambane lazimu rike wahano babo do wahano ya lazimu rike ri amini ukambane wantu watambi hao mungu watu imona tambu mwezi mungu watu imona tambu wasirili uharwezi problem zini mwezi mungu waringa liye hamatu ya urehema ya he amba wasine wanadamu wasine wanadamu mwezi mungu waringa liye hamatu ya urehema ya amba wasu wanadamu mwri hale riu wanadamu vavu wasuhima ridai wala mtu kasuregeze amba sosontkezi mtu kasuregeze unyuma huhu no vandra 2020 senda mbili kusija wa regeza delgozi bilinkamu rasikana wasina waibani mpaka itoko itoka na ato jao babu kakailewa wallahi la ndima ato jao babu kasirenga 34,000 euro rsu yode nchungu ya handra goziba hila warifanyao bako wawe usirenga mwezi 4,000 euro kana o president wa ba, degage faransa msibole na Marekani wala kapsirengwa 34,000 euro kabu 34,000 euro dei 4,000 ya i 34 ya gozibizini rjeri mfanyise na hisabu rangu wake nsarwa yes ri renge 34,000 euro rumambia na mwezi ukana haku urenge 4,000 euro i 30,000 euro kula mwezi rsitsa ha kila mwezi rsitsa ha idiris mwizwa majamfi mwambie lgozibi la hulu 30,000 euro kula mwezi rsitsa nonoba mwambie gozibi la hulu amba kula mwezi 30,000 euro 4,000 ya lazimu irenge Macron urenga 12,000 euro Donald Trump wanjo pia kabwaringa 34,000 euro i 30,000 euro si jofanya is kalkwili wallahi la ndimbe kalkwili yo wamkamka isinshira wahita wala mtu babo sumambia mba wami sina ntongo ni itaho bani nikazi ni minister nkemezile na kozi la wapia ni saharab zile 34,000 euro ya azala kweringa kila mwezi risitaha i 30,000 kula mwezi i 4,000 euro yo de halali yo ya he yo halali ya he Bekula mwezi 30,000 euro rsi joken sir kalkwili na kama hatala 2030 ayi babo wana ho waroro na wajuhu babo sit remangwe kula nyumba ilo bwahano remangwe babo so hambi ya maneka oro ngwamba zampara sambi kasipari wangina uroro rsi hambi ya basi waskartoka radi yeloa rashara rora mabaharini na osrenga 34,000 euro muzeo jo la gwamba maore wa maore watu jafanya hazuhunu habi mtu waringa otra 1,229 euro de ako jofanya hazina wawo wasi kushina warangali wahomu anawamza kushina mlea usenda walele mwana antu wahomu anawamza kushina mnumlia nguo usenda wadzwe na mwana antu atuluwa ungo nzuri umambia mbakonu huvure Hai, ina hatisijeje. Fanya rabuzi ruoni. De strongo ritahudzoni. Uyelewe fetu wa mula guwa. Vala.
Ataupa rabani tuonana watukufu wakati ujao biidhillahi lkarim kama izi Mungu arhensi namu kama Mungu abenzirke namu duniani bani tuonana babu bitu mwambiani amba naika kamsunona tirenge mwana pozi taharwa pozi maana tinantrongo na hazinyengi zili amba za karibu tinatongo nyengi babu lazimu nike voila lazima tuonana na babu babu unakumwambia namna hiyo babu kakaraona na kila wakati na mjua mbane risenda pose risenda ra mwana ugumuzi rabumwe bera wazima biidhinillahi lkarim tauparabani wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mpaka daula ya haki.